Kosa lingine litakalokufanya uweze kuishi maisha ya umaskini na utumwa katika maisha yako ni matumizi mabaya ya ulimi. Paul Mashauri amewahi kusema kwamba midomo isiyokuwa na breki imeua na kujeruhi watu wengi sana kwa ajali za bongo kuliko ajali za barabarani. Katika Biblia, kwenye sura ya 3 yote ya kitabu cha Yakobo, Biblia ina maneno ya kushangaza sana kuhusu kiungo ulimi. Ukisoma vizuri sura hiyo, utashangaa sana namna tunavyoishi na kiungo hatari sana. Baadhi ya aya kwenye sura hiyo zimetumia lugha ngumu sana kuelezea ulimi. Mfano, aya ya 5 hadi aya ya 8 zinaweza kukushangaza kidogo. Ngoja tuzione. Aya ya 5 inasema kwamba vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo washavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto na Jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na vyote vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Unaweza ukaona katika sura ya 3 ya kitabu hiki cha Yakobo kiungo ulimi jinsi kilivyozungumzwa. Ulimi unaweza kukuharibia mahali panapotakiwa kukusitiri kesho. Ulimi wako unaweza kukufanya ukawa adui wa watu ambao haukupaswa kuwa na uadui nao. Ulimi wako unaweza kukuzuilia riziki muhimu sana katika maisha yako. Ulimi wako unaweza kukukosanisha na mtu ambaye ni wa muhimu sana kwako. Hivyo unapaswa kuwa mwangalifu sana na matumizi ya ulimi wako. Kupishana kauli kwa binadamu ni mambo ya kawaida, lakini sio kuvunjiana heshima. Kauli yako moja inaweza kuharibu kabisa maisha ya mtu. Neno lako moja linaweza kukufungulia mfululizo wa matatizo kama mvua isiyokoma. Mwandishi wa makala na kitabu hiki anatushauri kwamba neno lako moja linaweza kukufungulia mfululizo wa matatizo kama mvua isiyokoma. Jambo kubwa ambalo ninakushauri katika sura hii ya matumizi mabaya ya ulimi, ndugu yangu, ukiwa na hasira, jitahidi sana kuzuia kinywa chako. Ukiwa kwenye kundi ama mkusanyiko wa watu wengi, chunga sana ulimi wako. Ukiwa peke yako, chunga sana fikra zako. Kama sio cha kwako, usichukue. Kama sio sahihi, usifanye. Kama sio kweli, usiseme. Kama haujui au hauna uhakika, kaa kimya. Jambo lingine ambalo linaweza kukusaidia wewe kuutunza ulimi wako ni kukaa ndani ya Yesu. Ukikaa ndani ya Yesu, ipo neema ambayo itakusaidia wewe kutulia. Ipo neema itakayokuwezesha wewe utakapotaka kusema, useme kama Yesu. Utakapotaka kutenda na kuenenda, uenende kama Yesu, kwa sababu utakuwa mtoto wa Mungu. Kama umewahi kufanya makosa yaliyotokana na ulimi wako, sasa ni muda wa kutubu na kurekebisha makosa yako. Njia pekee ambayo unaweza kuitumia ni kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ukimaanisha kuacha dhambi zako
kuacha masengenyo, kuacha kusengenya watu, kuacha kukaa vibarazani na kuanza kuwasema watu. Chunga sana ulimi wako ili usiwe mtumwa wa fikra, ili usiwe masikini katika ulimwengu wa mwili na wa roho pia. Kama bado haujamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unaifuatilia makala hii, nikusihi sasa umkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili akufanye kiumbe kipya, atengeneze ulimi wako, auunde upya ulimi wako, auongoze ulimi wako. Mungu anakupenda sana. Ndio maana leo hii unaisikiliza sauti yangu hapo ulipo, ni kwa neema ya Mungu, na ujumbe huu umekuja mahususi kwa ajili yako. Naomba unifuatishe maneno haya ili uombe toba ya ulimi wako. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nakiri kwamba nimekukosea. Mimi ni mwenye dhambi. Ulimi wangu umetenda mambo yasiyokupendeza wewe. Ulimi wangu umefanya mambo yasiyokufaa wewe. Naomba unisamehe. Ulimi wangu umefarakanisha ndugu. Ulimi wangu umefarakanisha majirani. Ulimi wangu umekuwa chanzo cha kuzuiliwa kwa baraka zangu. Ulimi wangu umekuwa chanzo cha mimi kutokufanikiwa. Ulimi wangu umekuwa chanzo cha mimi kubaki katika hali ya maskini. Naomba unisamehe, Mungu wangu. Ninatubu dhambi zangu. Ninamaanisha kuanzia sasa nakataa kazi za shetani. Mwilini mwangu nazichukua chapa zako Yesu. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Acha niombe kwa ajili yako. Mungu, tazama mwana wako ambaye amekiri sara hii ya toba. Amekiri kwamba yeye ni mwenye dhambi kwa ulimi wake. Amekukosea kwa ulimi wake na kwa kinywa chake amekiri. Lakini leo hii kinywa chake kinakiri kwamba Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Msamehe mwana wako. Msamehe dhambi zake zote. Kuanzia sasa anaenda kufanya matendo ya adili, matendo yaliyo mema. Neema yako na utukufu wako Mungu ukamfunike mwana wako. Ukuu wako Mungu ukamzingire na kumtunza, ukamuhifadhi. Katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba haya nikiamini mbele zako. Amen. Kuanzia sasa umekuwa mtoto wa Mungu. Anza kutenda matendo mema ya Mungu. Usiwe mtu wa kuropoka bila kufikiria maneno. Chunga ulimi wako, chunga fikra zako, chunga matendo yako, usije ukamkosea tena Mungu. Kuanzia sasa, tafuta sehemu ambayo unaweza ukasaidiwa kiroho. Tafuta kanisa lolote la Kipentekoste lililopo karibu yako, uende nao watakuhudumia. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Ulimi wako ukatumike kukuletea baraka na mafanikio katika maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Imekuwa ni sehemu ya mfululizo wa makosa yatakayokufanya uwe masikini na mtumwa, kwa maandiko ya Nashon Elia na kwa simulizi ya sauti halisi na nadhifu ya kwangu mimi Yosia Emmanuel. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia weka komenti yako kwenye kila tunachokiweka. Usiache kufuatilia sehemu inayofuata. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka utatimiza ndoto.